Maraki sauti ya sultani. Ah, ujenga. Umoja. Nguvu. Eske Mungu ananielewa? Ndio. Kama tutaungana si wote pamoja. Naendelea. Umoja ni nguvu. Watu wanaweza jenga furu ya kupiga mkate. Na watu wanajifunza jinsi ya kuponda pari na wanaanza kupiga mkate hapa. Na kesho mtu anauza mkate hapa hapa. Eske tunaelewana mzuri? Kuliko tubakie watu ya kulomba lomba mikono kila saa. Tuko natuma wanatuonea. Tuko natuma maoni zeye natuonea. Umoja ni nguvu. Nilisema kwa hii village kama mnaitika umoja ni nguvu maana mnaitika Moise Katumbi. Eske mko tayari? Ndio. Tayari.